Hello guys, how are you? Kuna attention flani ikaweza kunishika juzi. Acha nisitoke hapa juu ya light eh. Kuna kitu nimeweza kusoma juzi. In case msee yote apate emergency, maybe wewe ni msick ama rafiki yako ni msick na umekuwa ukimpeleka yule msee kwa hosi na hajakuwa kishughulikiwa, the best thing kufanya ni kuweza kupigia ile ambulance. Ukipigia ambulance kuje mchukue. Wewe mwenyewe ukienda hosi ni vigumu sana kukuchukua. Make sure ume call ambulance kama ni kitu unajua ni serious. Ume call ambulance. Ukicall ambulance ikuje ikuchukue, na ikikuchukua make sure unawekelea, hata kama usipokuwa serious sometimes hata kuchukua. Lazima make sure kwamba uko serious eh? Na ukisema kwamba maybe unajipeleka, ukisema unajipeleka, maybe unajipeleka hosi, maybe hautachukuliwa. Ukaweza enda upewe dawa mbili tatu panado uachiliwe. Nimeweza kuona hiki happen kwangu na kwa watu wengine. So guys, in case ujipate kimekuramba, in case upate afya yako imekuwa mbaya na uko hapa, make sure umecall ambulance. Na make sure wamejua wewe ni msick sana. Sijui venye utafanya, sijui kama utajifanya ili uweze kuchukuliwa, because sometimes hawachukuangi watu hata kama ni serious, but make sure you know what to do at the right time. Yeah? Kama uko na issues zingine, kama ni polisi, jua polisi unapigia namba gani. Kama uko na issues zingine zinahitaji embassy, hizi ni details zenye unafaa kujua. Vitu zenye zinaweza kukusaidia sana na kusave life yako hapa. Kitu ya kwanza ni kujua namba ya ambulance, kitu ya pili polisi, kitu ya tatu kuna mambo na fire na nini, kitu ya nne ni embassy yako, ambayo hiyo ndio the main. Wakati kukiwa na shida na watu wengine wamekataa kusaidia, your embassy will never turn down to you. Wada utajaribu kutafuta means za kukusaidia, na kama haiwezekani watakwambia haiwezekani. Until next time guys, thank you so much for watching and subscribing to my channel. I am Jimmy K. Bye bye.